Praise the name of the Lord. Wale wako na maduka hapa. Wale ambao wako na maana nimesikia watu wengine wakisema mimi maziwa nililetewa Saturday. Sasa mimi nikaona sitaenda church maana maziwa sijamaliza na nikimaliza ina expire leo. Wewe maziwa unauza dio isi expire. Ukakosa kuja kwenye kisima cha living water. Truly I tell you, you and your milk, you are going to expire. Ni kweli. If the milk will expire, spiritually you are expiring. Wewe utaandikiwa binguni, you are expired Christian. Hakuna chochote kinaweza kuja kiwe kisima, kiko na crack, kinaweza kuingia katikati yako na maji ambayo ni chemichemi ya uzima wa milele. May God fill your stomach with the living water. In Jesus Christ's mighty name. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja kanisa. Wacha ni kuonyeshe saini moja. Kuna watu kwenye maisha yao wakiwa na remote Christian channel. Tuseme kama all time TV. Unaweza kuta mtu hataki kuweka Christian channels. Ziko na nyimbo. Atakuta remote inatafuta movie. Mahali utaona movie. Kwanza ukiona mahali pako na oga. Anaitwa oga? Inaitwa? Ogao. Ukiona mahali pako na ogao, hapo ndipo unataka kukwamilia. Unakuta unataka kuona kinaendelea gani. Na kuna kawimbo umekapita kanasema damu inabubujika. The flow of the spirit. Let the living waters flow over my soul. Mahali panasema let the Holy Spirit come and take control. I take control of your room. Lakini mahali umesema tufia kwa. Unakwamilia tufia kwa. Nakwambia hapo kwa tifia kwa. Mungu fie kanuo. Mutifua kwe. Mufia kwe. Ufie kwe. Maana the living water. There is a spirit. Ilikuambia divert. Nimekataa hiyo roho siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimeomba hata bedroom zenyu zijae revival. Sitting room yako ijae revival. Ukikalia sitting room unasikia maombi. Ukikaa kwa bedroom unasikia maombi. Na nimesema mara kadhaa bedroom ya mtu inafanyikanga hata altar ya shetani au altar ya Mungu. Ukitaka kujua kama bedroom is a living water, is a well ambayo ni kisima kimechimbwa na Mungu. Usiku wako angalia ndoto unaota. Maana ukiona uko na spiritual husbands, spiritual wives, unanyongwa. Kuna space na kufinyiria. Unaota ungodly dreams. Dreams ukiwa uko locked mahali. Dreams ukiona ndoto unalia peke yako. Ndoto za kusema nduru usiku. Ukiona unaotanga ndoto fani fani. Ukianguka kwa maji machafu. Ukitembelea kwa sewage. Ile nimesema nakedness. Ukiwa uchi kirohoni. Racha ni kuambie, that is not a holy altar. Kitanda cha mtu ni madhabahu. Maandiko imesema usiku wa manane tukiwa tumerara. Malaika huwa wanakuja wanafungua masikio yetu. Holy angels, bingu. Lakini ukiona usiku, kile unaota hakipendezi. Maana kuna kandoto. Kuna tundoto tuingine watu hawashei. Huwa hawashei. Ni personal dreams. Maana hauwezi kwenda ukishia na huko kuna kandoto uliota ukirepiwa. Hako unanyamaza nako. Unakafungia. Na kana kujanga regularly. Leo. Next week. Last month. Hai. Na haka kandoto. Hakana Mungu. Hai. Na karoto haka joke te kurota. Kaigatire na gaiye. Hakana Mungu ndani yake. Ukiona kwa hapo unarara kandoto kengine unaota. Angalia kwenye ulimwengu wa rohoni. Kuna cracked cistern.
kuna kra, kuna kisima umekichimba ambacho pepo inapitia. There is a crack, a spiritual crack. Ndiyo hiyo Job 33 verse 15. Ona. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. Tuendelee. Maandiko neno linasema verse 16, ndipo huyafunua masikio ya watu. Masikio hufunguliwa usiku ukiwa umelala na malaika. Bwana asifiwe. Niguzie jirani yako msalimie. Praise God. Uza jirani yako mwambie haleluya. Haleluya. Masikio hufunguliwa. Rudisha hapo. Masikio hufunguliwa usiku ukiwa umelala na kuyatia muhuri wa mafundisho. Malaika na kuchanga usiku. Anaanza kufungua masikio yako. Anayafungua. Sasa kama malaika anayafungua usiku. Usiku nao pepo linaweza kuja. Na saini moja ya kujua ile madhabahu inakuja usiku wa manane ni aina ya ndoto unaota. Lete ndoto zako zote kwa meza. Jilete. Kama kuna kandoto hakananga Mungu kana kuchanga saa yote, ni kusema there is a cracked cistern.